zetu za mapinduzi ni kujenga uwanja wa ndege wa Pemba uwe wa kimataifa. Moja tu ndio sherehe ya mapinduzi. Tukenda mwaka wa pili kwa tukasema mwaka huu sherehe yetu ya mapinduzi ni kujenga hospitali kubwa ya rufaa badala ya Mnazi Mmoja. Moja tu ndio sherehe yenyewe. Kwa miaka 50 tungekuwa na mambo 50, 1, 2, 3 kwa sherehe tu ya mapinduzi. Ndugu zangu, kwa miaka 50 mimi nilikuwa mwanafunzi, kazi yetu kwenda kupiga gwaride ya amani kuoneshana nani anaweza kunua kiatu zaidi. Miaka 50 gharama yake kubwa. Pale Dodoma niliwaambia sherehe za miaka 50 ya muungano bilioni 60. Watu wamekwenda kupiga gwaride na kupeana ukimwi, samahani, imeisha. Mwaka uliofuata tena uamuzi wa fedha hizi chache, kasema mzee Alivuai, kama tungezielekeza kwenye maana, basi hata hali hii tungekuwa tumebadilika. Hatujabadilika kwa sababu uchumi tumeufanya ni siasa. Kwa hivyo maisha yote tuko kwenye siasa tu, si serikali ya muungano, si serikali ya Zanzibar, si serikali ya Kenya, si serikali ya Uganda. Wa viongozi wa Kiafrika wanatumia fedha kulinda siasa tu, hawakumbuki maslahi ya wananchi. La mwisho, swala ya GDP kupanda na umasikini ukabaki. GDP maana yake gross domestic product, yaani matumizi yote ya serikali na mapato yote ya serikali tunaonyesha vipi yalivyokuwa. Mpika mandazi yumo, msukota mishkaki yumo, mwendesha daladala yumo, mwenye kiwanda kikubwa yumo, na sote tumo, unakusanywa. Lakini kwa sababu uchumi wenyewe hauzalishi ajira, ile neema ikenda chini, matokeo yake asilimia inaonekana kubwa, umaskini umebaki. Kwa mfano, serikali ya Tanganyika ya muungano, sekta kubwa ambayo ingewasaidia maskini ni sekta ya kilimo, ndivyo eh? Sasa ingekuwa serikali ya muungano, na mara zote wamesema kilimo uti wa mgongo, kumbe si uti wa mgongo, balaa ya mgongo. Ingekuwa serikali ya muungano imewekeza kwa miaka 50 kwenye kilimo haswa, basi yale matunda ya kuwekeza na kusaidiwa wakulima masikini ndio unakuwa ule faida unaipeleka kwa wengi 80%. Lakini wanawekeza kwenye petroli, kwenye matajiri watatu, kwenye biashara, kwenye sahibu zangu siwezi kuwataja. Kwa hivyo uchumi unakuwa, lakini uko hapa kwenye kikundi kidogo, akasema ni tabaka. Lazima uchumi ili uonekane unakuwa, mkate ulionunua jana shilingi 300 mwakani ununue 250, ndio tungeona tofauti ya uchumi kukua. Lakini mkate ulokuwa 300 unaununua 600, hata huku uchumi ufike mengoni ya guju. Asanteni sana. Baada hapo, kwa sababu mimi ndo mwenyekiti, waheshimiwa, nawashukuru sana, nawashukuru waliotanganiza kongamano, na nadhani ni makongamano ya kwanza ya kijamii tumezungumza uchumi badala ya kuwa siasa peke yake. Mjadala na shauri uendelee mitaani, na mmeambiwa kwamba hii ilikuwa inasikika kwenye redio, uendelee mitaani. Mabadiliko ni lazima, na kama tunataka mabadiliko na maisha yetu yabadilike, tuna tatizo la uongozi, tuna tatizo la viongozi wenye kuweza kufanya maamuzi magumu
bila kujali maisha yao, wanaruhusu matumbo yao mbele kuliko maisha ya wananchi. Uongozi ubadilike, wafanye mambo kwa maslahi ya wananchi. Baada hapo, asanteni, tunawashukuru sana na tunawatakia murudi nyumbani salama. Tunawashukuru sana, asante. Wasijigambe, wasijigambe, sisi emu wasijigambe. Jimbo la kembe samaki, mwenyewe apiumaliki.